tutashirikiana. Ninajua kuna mambo mengi, lakini hatutaweza yote leo. Najua kuna mambo ya stima, nimeulizwa sana. Kuna zile ambazo tayari tunaweka, kuna zingine zimebaki. Tuombe pesa ipatikane ya kutosha, ndio tuweke as many as we can. Pale juu tuko na chuo, TTI. Naona mwalimu alikuwa hapa. Mwalimu simama. Mr. Mwangi ambaye ni principal wetu, mpigieni makofi. Hiyo chuo ni yetu, the whole constituency. Na ile kitu tumeomba contractor ni akifanya kazi yake ya kuchimbe maji kwa shule, ndo isaidie shule na iweze kusaidia wananchi. Watolewe kamfereji nje, wale ambao hawana maji wapate. Ya pili, mnakumbuka wa mwisho, mimi ni mama vijana. Ehe, theri. Na kule ndikiuka mushi kihunyukete fiu. Etiguo. Ndio na bagioka kite jana mai na kirai. Eh. Ina itu kata ugigikiga tute mwana witu na mai na kirai. Mundu mugine ari mehere ohoro. Tutikamenuna tuimene. Sisi tulichagua hii serikali, tulipenda William Ruto wakiwa na Gachagua, na tumeangalia hata ile mambo imesomwa pale haikuwa mambo ambayo iko na uzito wa kufanya mtu atolewe kwa ofisi. Haina hiyo uzito ya kufanya utimuliwe kwa ofisi. Hiyo tumekataa. Na mimi nataka kitangwani niwaulize wale ambao wanasema kama mimi tusimame na deputy president Rigathi Gachagua, nataka nione na mkono. Nataka nione na mkono. Mnasema Riggy G Awachwe. Riggy G atika naona yake. Ni wito yeti kwa. Na mimi ninajua ati wasikuze mulimo boga. Tayari wameanza kuguza mulima. Sisi tunasema hivi, hakuna mambo ambayo haiwezi suluhishika. Wacha isuluhishwe ndani, sababu tulifanya campaign pamoja. Mnakumbuka tulikuja hapa na yeye siku ya campaign, tukakuja na president hapa siku ya campaign, na tukarudi tena wakati wameshinda. Kwa hivyo nasikia uchungu wakati tunajaribu kutenganisha. Itakuwa ngumu sana. Simuache tuende tupigane hiyo vita kule. Na nyinyi mupigane vita ya maombi. Eh? Mupigane vita ya nini? Wacha hii kazi tumalize vile tulianza. Sababu tulipewa mamlaka mpaka 2027. Kutoka hapo Mungu ndo anajua vile itaenda. Eti kwa? Hata sisi tunarudiki kwenu. Unasema contract ime expire. Eh, unakuja kurenew na wakichoka na wewe anakuambia enda nyumbani. Siulize Musa. Eh, mkichoka mnatuambia, hata sisi mnajua mkichoka mtaniambia. Niko vie eti kwa. Lakini for now, si ni mimi niko. Si hata yeye awache akae mpaka 2027. Tukirenew contract itakuwa tofauti. Watu watajitetea na ile kazi umefanya na mahali umetoka. Nisema hata kitangwani, hata wale wanataka hata hii yangu sababu wako. Eh, wako. Lakini pia wasikoroge watu, kupiganisha watu, kuleta mambo ambayo haeleweki. Kiptangwani mnakonganishwa vichwa, na ni mtu ambaye halali Kiptangwani, msikubali. Sababu mpaka 2027 Mungu akitupea uhai, mama ndo wako. Nitakuja tena nijitetee. Na mimi ni kujitetea sishindwi. Mnajua? Eh, mkiendeje wewe tetera? Nitajitetea. Na mnajua kila sana kuja nawaambia mimi nimefanya hii nimeshindwa. Sababu watu waambie ukweli kuliko uadanganye. Si ndio? Mimi sasa nikikuja nitakuwa nasimamisha nasema yeye nimeweka gesha, nimeweka stima hapa, nimeweka karami, nini? Mtakuja tutik na nyinyi. Alafu mniambie uzuri ni mingi ama ni ubaya mwingi. Mimi naomba uzuri ikue mingi kuliko ubaya. Ndio utikire moto 100%. Etiko. Sitaki nizidi hapo. Mungu awabariki. Nataka niite bishop. Ah, nani anaomba?